Habari wa Kenya, tena nimerudi. Nikiapia Mungu asante kwa siku njema ametupatia. Majina yangu naitwa Naomi Kahiga Uhurus. Na before niendelee, ninaweza request watu waende kwa my Facebook page. Yenye najiita Naomi Kahiga Uhurus, juu niko na mbili na hiyo ingine najiita Naomi Kahiga. Hiyo ingine najiita Naomi Kahiga Naomi Kahiga Uhurus, hiyo ingine najiita Naomi Uhurus na maina jenga. Na mwede TikTok, najiita Naomi Kahiga Uhurus na mutabarikiwa. Nataka kuogererea hii mambo iko, yenye bamba anataka kupigania ile kiti ya AU. Najua baba Raila Amolo Odinga, uwe ni shupavu, adi you are reader. Na umepigania hii Kenya ya kutosha. Democracy ulireta. Na that's why Mungu anasimamisha jambo mzuri umefanyia hii Kenya. Akaona, akuweke miaka mingi, ati hutakuwa unakibizwa wa mahospitali juu ya magonjwa. Ati kila wakati, tukikuona tunasema ni asanti. Mimi nikiwa Uhurus, nitasupport hiyo kiti yenye unapewa huko. Na baba ni kuprepare vizuri sana. Na ni kwa sababu wewe unapendwa na Mungu sana. Kuna two things nataka kukuambia. Ya kwanza, baba, ukipatiwa kiti huko, cheza kama wewe. Na ni kwa sababu legacy yako iko sawa. Ningekuomba tu baba ukienda huko, simama tu na sisi. Hata kama tunajua ya kwamba ukienda huko utakaa kando na politics. Mimi najua ya kwamba si ati Ruto anataka sana uende huko. Naongea ukweli ile iko moyoni mwangu baba Raila Amolo Odinga. Na ni kwa sababu unanisikiaga. Mungu akisema ukue mkubwa huko, sifa kwake kwa Mungu. Ebe ucheze kama wewe. Kalisha watu wako waazimio na Kenya mzima chini. Usiogope baba. Wapatie maneno. Waonyeshe the way forward. Hata kama 2027 before ifike. Tagaza mapema baba Raila Amolo Odinga. Useme huyu die tutashika na yeye. Na huyu die tutasimamisha as our president na deputy wake. Second baba. Ukae na watu wa ODM. Na hii watu wa ODM munishika vizuri. Mumekuwa na umoja sana. Wale walibaki na baba. Na ni asante sana. Watu kama babu Owino. Wamekupigania sana baba. Hao watu wa Okio Mtata. Akina Sifuna. Akina Joho. Akina Grades Wanga. Na mimi na muomba. Na wale sijataja musi nibebe vibaya. Wote muko sawa. Nikikuwapa baba Raila Amolo Odinga na hawe gine. Mulisoma vizuri sana a good lesson. Na watu wa Mount Kenya. Vile walikuwa naiba wakisema hawa pangui ngui. Vile walikuwa bishops wengine walikuwa na mapastors. Walikuwa nasema ati Ruto diya tatupereka mahali pazuri. Na sahii Ruto amegeuka Mount Kenya kwa sababu ya vile Mount Kenya sahii wamefuguka macho. Wanaona the most people wenye wanafinyiriwa sana ni watu wa Mount Kenya. Lakini mimi nikiongea hivo, Rigathi hataki niongee. Nitaongea Rigathi Gachagua. Na ni kwa sababu Gachagua wewe ulikuwa mstari wa kwanza kupiganisha watu wa Mount Kenya. Na kukaa hapo juu uliwekwa hapo na Ruto, ninajua vizuri sana uliwekwa hapo na Ruto. Ili uwateku Uhuru Kenyatta juu hiyo kazi ni wewe tu ugejua na ugeweza Mount Kenya. That's why Mount Kenya ndio wako wakwanza kupigwa sana na hii kitu na huyu Ruto. Ni muombe sana watu wa ODM. Wenye wako karibu na baba, musitikie kununuliwa kama kuku. Ni kwa sababu ile kitu Ruto atafanya ya kwanza. Akiona baba ameingia huko AU, atasimama na abie baba. Na pia watu wa ODM na Azimio atiraj. Na Kenya mzima, juruto ukiona kitu mtu, kisupport mtu. There is something fishy, very fishy behind. Na juruto anajua sana baba Raila Amolo Odinga, he's a leader. Na sahi hata watu watamuunga mkono 2027.
Akaona sasa ata support Ruto. Although ni lazima ukikuwa kwa AU ni lazima ya kwanza ukue umewahi kuwa president, umewahi kuwa prime minister. Na ni lazima ukue supported by the president wa, wa country yako. Niambia watu wa ODM atarachi. Mukienda huko, ata Ruto akimuita kwa state house juu sasa hii ni move ingine ameanza. Na ata mtaona kuna PSS na CSS watafutwa wa KK regime ili muwekwe kwa maofisi, mpewe kazi na muomba, ata mkipewa hiyo kazi. Biroyo tu Baba Raila Amolo Odinga, biroyo tu Azimio people. Na muomba juu hiyo kitu mtakuja kujionea. Na niseme hivi, yes, kupata kazi huko si baya. Ata mkiretewa development, chukweni, ni kwa sababu watu wa Mount Kenya, Ruto akienda huko, ni mchana tu na nyama, akienda huko, watu kama Rigathi, anataka wale wana, sema wanataka hii, kama wa Mushoba. Kitu ya pili Baba Raila Amolo Odinga, uakarisha chini uambie, wa focus. Na nyinyi watu wa ODM, haki isifike pahali. Mwerekeze Baba Raila Amolo Odinga kidole cha lawama. Ati ni kwa sababu mmefika hapo. Ni kwa sababu Ruto ata make sure. Mutakaa bali na Baba Raila Amolo Odinga. Ili awe anamcontrol na remote hivi. Mimi ni majionea hivi Mount Kenya juu. Tuliwakanya. Tukuwambia Baba Raila Amolo Odinga the other way for. The other way. Wakakata. Saa hii ndio wanalia sana. Wamefinyiriwa. Ati mpaka sahi, wanakuja wale MPs wenye wamenunuliwa kama kuku na Ruto. Ndio wako wa kwanza kukibia huko Mount Kenya. After kuona sasa watu wa Mount Kenya watakuwa wanalipa kodi because of overcandles. Na ni wale wale tu, walivukisha Ruto kwa mto. Na ni kwa sababu, siogopi hii nikisema, Ruto anaangalia naona Mount Kenya hatapata kura 2027. Nilimwambia vizuri sana ati Ruto atapeleka development Nyanza na kuingine. Si vibaya juu wako na right ya kufanya hivyo. Mliona juzi juzi huyu hawa watu wake wakisema aje zile tarmac zile barabara zenye hazina tarmac zenye they are not tarmac hazitawekwa rami. Ni kwa nini? Juu amejua tu kuna developments zinafanyika Mount Kenya. Kuna hii kama barabara ya Mau Mau iliachiwa katakati na juu Uhuru hakuwa amemalizia. Na Rigathi akasema atakuja kumalizia na hawa wengine. That's why hata pereka development Mount Kenya juu wengi wao wenye wale wako Mount Kenya. Ni kuiba Ruto kama Mungu wakianzishwa na Rigathi. Juu Rigathi ako hapo akulia na akunyue. Na mwambie ukweli ya Mungu. Kwa hivyo mkienda hapo. Vile mmeishi na Baba Raila Amolo Odinga. Mumuheshimu sana sana. Na mufanya development kwenu na Kenya mzima. Ya pili Baba Raila Amolo Odinga. Wale umechagua na ukasema hao ndio watasimamia. Ni sawa, na ni vizuri umefanya. Niseme hivi, Baba unaweza kosa kuigia kwa hiyo AU. Juu mambo ya Mungu nayo huwezi ukajua. Kama hutaingia juu unaweza kosa kuigia Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nikiwa Uhuru, itikia mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Angalia leaders wenye wako sahi ile miaka wako nayo. But they are not healthy like you, Baba. Ni kwa sababu kuna kauzuri kamoja, tuiri, familia yako, Mungu anaangaliaga anasimamisha. Na that's why atakuweka miaka mingi, utafurahia. Kama hutapita again, Baba, usijari. Na ni kwa sababu Mungu alikupea roho mzuri. And that's why umeanguka mara moja, mbili, tatu, Baba Raila Amolo Odinga. And you are still strong. Na unakaa tu kijana, Baba, itikia tu ni kwa sababu 2027 inakugojea. Na ile risasi uliambia watu ati umepakisha risasi moja, pekina ni ya 2027. Who knows on record. Kwa hivyo usipopita, tuko na wewe. Ukipita tuko na wewe.
Na ni kwa sababu ya hii baba nitakwambia ukweli ya Mungu. Tuseme for example usipite. Although hiyo sio nini maombi yangu. Ni kwa sababu hiyo kiti hata wewe unataka. Ruto the same Ruto atakuja kwa wananchi awaambie ni kwa sababu he is interested with votes za Nyanza. Na wale wanakuugaga mkono. Atakuja kwa wananchi Ruto awaambie watu aje. Ati Uhuru Muigai Kenyatta ndiye amefanya usipite. Kwa sababu aliona Uhuru Kenyatta walikuwa na watu kama Museveni na ma-president wengine. Usitikie kuwekwa akili ingine baba Raila Amolo Odinga. Wakenya wacheni kuona ati Mount Kenya wote walipatia Ruto kura God one. Ni kwa sababu mimi nikiwa Uhuru na watu wengi walipatia baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mkiongea haki. Wacheni kutuhesabu. Kwa kikapu moja na akina Regathi na akina Ishongwa na Didinyoro na wale wengine. Please na msihi. Lakini mkisema ni sawa tu. Lakini Mungu anajua. Ati Ruto ni kuogeza, aliogeza kura za Mount Kenya. Ili semekane Mount Kenya diye walimpatia wote. Na niseme hivi. The same Ruto atasahau nyinyi mmemfukisha mto. The same Ruto atasahau ati nyinyi watu wa Nyanza juu. Ataleta maendeleo nyingi hapo. Na atapea watu wa Nyanza viti nyingi sana smart. But, kataeni na baba Raila Amolo Odinga na mutaenda bali. Na niseme hivi, wa Kenya, especially Azimio family, tukaeni na kimoja, tukaeni na umoja. Na watu kama sisi, kama mimi Uhurus. Imagine mwe muna tutafuta juu. Obvious, kuna kitu tunaweza kaa chini tuseme. Kuna kitu tunaweza kaa chini tupange na ikuwe successful. Musionage ati hakuna kitu tunajua. Ni kwa sababu hata sisi tuko na kesho ya wa Kenya. Wa Kenya tukae na umoja, tukae na nguvu, tuendelee kuombea nini hii Kenya. Na Ruto ni kwa sababu kwenye unapeleka nchi si mzuri. Nchi ni kulia na kusiaga meno tu. Hakuna shida. You don't know for tomorrow. Na niseme hivi, Rigathi Gachagua. Si umeona sasa vile umeanza kuperekwa. Usirie. Kiboko ya kujipiga. Hakuna pole. Ile ulipanda, ni lazima ulipie. Na nimwambie watu wa ODM tena, because ya baba. Na Azimio family. Na Kenya at large. Kuongea ukweli Ruto, ata make sure amepiganisha nyinyi na mugawanywe vile amepiganisha watu wa central sahi. Na wale watakataa kumuga mkono juu nyinyi na jua mtakataa na hamutaitikia. Asanteni. Asanteni. Tukae kwa umoja. May God bless Kenya. May God bless us. Asante. Asante.